Sasa unanyamsha nini wewe na vitu za upuzi? Yaani siwezi lala na nimetoka shughuli nafika vitu tu za upuzi. Petty things. Nikuulize Jemu, ni mara ngapi nimeweka picha WhatsApp ama Facebook na uja comment? Ati ni mara ngapi? Eh. Yes, inaweza picha zangu hazikuangi nzuri, si ndio? Oh my god. Wewe unangoja wasichana wengine wa post hata how like. Unatumia emoji ya love, Jemu. Zangu si picha. Kwani nilidhani ulienda shule kusoma kitu nini? Kwani ulienda kusomea pettiness? Wacha kuniambia hizo vitu zenye unaniambia. Sasa mimi Zuka bagu mwenyewe akiweka hizo emoji hapo, alikuwa anataka watu watumie. Si umpigie umwambie azitoe. Picha zangu hazina hizo emoji. Hadi picha zako. Hey. Si picha zako pia mu like. Huo una like. Huo u love. Jemu mimi ni bibi yako. Yani, mimi ni wife yako. Yaani umeanza kuinvestigate mpaka emoji. Si kuinvestigate, ni kuangalia. Na nini umezionaje? Si nimeangalia, si it's a public thing. Karibu. Yes, come in. Ah, habari zenu? Nzuri. Yes. Hey, nini unakaa chini bana? Kwanza wa sanitize bro. Okay. Sawa. Okay. Na haka ni kagani? Ah, wewe kwani ujui pia wewe? Utani wangi best yako. Na huyu ni doanzi huyu. Hata alufu hakana. Ainanga alcohol hii. Ndio maana ina hiyo harufu fulani unajua. Oh. Eh. Ni non toxic pia. Inaitwa vehicle. Ah. Hata mumetupada tu kama tumetulia. Okay. Tunapanga mambo yetu. Panga hapa nyumba usafi usafi kidogo. Ah, sisi nao tumekuwa tu loud loud machunguri chunguri. Tukoonelea tu tuwapitie hapa kidogo. Unajua hii marriage yenu yote inspire sana. So hatuwezi kwa hii area alafu tukose kupitia. Ah, iweze iweze. Couple goals. Niliwaambia mtafute mabibi. Mabibi tutatafuta. Unakuja. Sasa, sumalika mabachi na unapigwa na baridi sana. Mbaya. No problem. Baby, acha niende nichangamke. Karibuni, feel at home. Thank you. Okay. Watu yangu. Na huyu Cliff amepotea. Kwani siku hizi anafanya shughuli gani huyu? Huyu hata mimi leo ndio nimepatana na yeye nikamwambia lazima tupite hapa. Niko mtaa by the way sijapotea. Unajua ile siku labda nitakosa kuonekana nyinyi tu peke yenu ndio mtajua mali ndakuwa. Usifichie wazee siri. Ah, siwezi. Ndio mtu upotee hivi kidogo kidogo unasikia siwezi. Siwezi jaribu eh. Wacha nisaidie bibi hapo kidogo. Niwakatie pia tu fruits mchangamke. Okay. Sawa ndio. Ah, sawa sawa. Nazina kuwapenda kuoa ni kitu mzuri. By the way, utaacha kunifuatafuata hizo social media. Uachane kabisa. Maneno za social media zangu uachane nazo. Facebook ni public. So you ni public? Nitaangalia kitu nataka kuona. Utaangalia? Wewe nitakublock wewe ndio. Si ublock. Eh. Na si ublock. Oh, ndio wengi na zile masido account zako, sio? Wewe unadhani sitajua, unadhani ukiniblock utakuwa umeweza sana. Yeah. Ati sitajua utakuwa umefisha sana. Sio apply tu hizo jobs za cyber crimes. Naona watu qualified. Unaona vile wewe unaleta mchezo kwa kitu niko sisi. Hapana, nakwambia hizo kazi ziko. Akipensi wewe unanifurahisha. Wenye hii ni mtano job, huwezi kuambia. Sasa nilikuwa nataka kwenda chot koro, nilikuwa nauliza watchroom ziko wapi. Enda hivyo straight bro eh. Kabisa. Okay. Hivyo hivyo. Oh, unajua hii nyumba yako ni kubwa. Yeah. Okay. Yuko tu. Na ni block na ni block. Si ni block. Acha nikwambie wewe. Hiyo social media utawainiona. No, utawainiona. Ingine na ukose ku accept friend request yangu. Pettiness officer. Hey, hi. Karudi. Wewe mtu sasa unajaribu kuanza sanitizer. Unatoka huko kwa choo ukisweta alafu unaongea mtu mambo ya nyumba kubwa. Kuwa na adabu. Alafu kuna venye watu wamenishaganya. Kwa nini? Nimeenda kufungua mlango. Nikasikia wakipiga kelele. Alafu venye nimeingia wakaja kusheka. Kwa nini unasikiza watu kwa bedroom yangu kwa nini wewe? Hapana sio bedroom. Hapa kitchen. Wanafanyia hapa kwa kitchen. Wanapika shai kwa kitchen. Watu yangu. Eh. Unaongelelea nini? Yeye hata ananiambia venye nyumba ni kubwa. Mnalipa dola ngapi huko? Hiyo mambo. Ah, hata. Ah, nice. Ah, chai imeiva. Yes. Kunywa tisa. Babe, your space is here. I know. I'm warming it for you. Right next to you. Okay.
si hawa watu nimewasikia wakigombana. Tena saa hii wanasheka. Ai, ama ni mimi niko na kachida. Vikil HOCL Sanitizer ni kinga salama. Vikil inamaliza.